biar kiukweli kabisa hii hali inayopitia sasa hivi bila wewe mimi siwezi kutoboa. Mungu wangu. Ipo siku watu watajaa nyumbani kwako, nyuso zao zikiwa zimekosa furaha, simu wameziweka silent, na wengine wakivalia nguo nyeusi, na mazungumzo yapo yatakuwa ni mazungumzo ya chini chini sana, yani watu wakiwa wananong'onezana, na watu watakuwa wakisema tunausubiri mwili wa marehemu, huku michango midogo midogo ikiendelea kwenye daftari. Na hiyo siku hawatataja jina lako, cheo chako, awate lo jina unalotambia kwenye mtandao wa kijamii. Jina pekee watakalolitumia ni jina la marehemu tu. Na hapata kuwa na stori za bata, tunalianzia wapi, weekend hii tunaanzia kitamba cheupe ya wapi, stori pekee zitakazokuwepo ni tunauhifadhi wapi mwili wa marehemu na tutazika saa ngapi. Na kinachosikitisha zaidi ni kwamba wale watu ambao watakuwa wakihangaika na mwili wako ni hawa ambao leo unasema sio taipu yako. Siku moja wana, mimi na mamangu tulikuwa tunaenda sokoni. Kwenda sokoni, tukapita sehemu tukakuta msiba. Hatukuwa tunafahamu nani amekufa, na wala hiyo sehemu sisi hatukuwa tunafahamiana nao. Mama kanaambia sio vizuri kupita, twende pale hata tukasalimie, then tuendelee na safari yetu. Tulipofika pale, mama akaingia ndani kwenda kutoa salamu kama nilivyosema, lakini alirudi akiwa analia sana. Nikawa najiuliza, sasa mama kinachomeza kitu gani na msiba umuhusu? Alivyotoka akaniambia twende nyumbani, atukwenda tena sokoni. Tulipofika nyumbani, mama akaingia chumbani kwake, akaanza kusali kwa sauti kubwa sana tena hisia, na huku akiwa analia. Ili tafakari ile swala, ikawa inaendelea kutafakari, mama akatoka nje. Nikamuuliza, mama, kinachokufanya usali kwa sauti kubwa hivyo ni nini, na sio kawaida yako kusali, na tena ulikuwa kama unalia? Mama akasema, mwanangu, kilichokuwa kinanifanya mimi nisali kwa hisia kali pale msibani, aliyekufa alikuwa ni kijana. Huyo kijana amekufa kama acha mama yake. Yule mama alikuwa analia huku akilalamika, kwa nini asingetangulia yeye, yani mtoto wake ndo amzike. Kitu kile kikanifanya nipate wazo la kuja kusali kwa hisia kali, tena kwa kulia, nikimuomba Mungu yasije akatokea, yani nisije mimi nikakuzika wewe mwanangu. Nataka wewe mwanangu ndio uje kunizika mimi. Vipi kwa upande wako? Mtu ambaye anaweza kujua uchungu wako ni mama yako mzazi. Jitahidi sana, tatizo dogo ambalo unaweza kulimudu usimshirikishe mama yako mzazi. Ukiumia kidole kimoja na kumwambia mama yako, anaumia vidole viwili katika mwili wake. Mwanzo aliniambia, baby, usiona nipige simu mara kwa mara, na tusio tunaongea kwenye simu kwa sababu mara nyingi nakuwa kwenye mazingira ambayo hayafai kuongea kama wapenzi. Akanambia tutu tuna chatting. Kwa sababu nampenda ikabidi tu nikubali. Tukawa tuna chat kwa SMS ndefu sana, na ni kwa sababu tulikuwa tunakosa muda mwingi wa kuwasiliana kwa simu. Tukaenda akafika tua, akanambia, baby, sasa hivi na matatizo ya vidole, kwa hiyo naomba tusiwe tuna chat kwa SMS ndefu sana, itakuwa tunatuma SMS fupi fupi. Ingawaje ilikuwa ni ngumu sana kukubali ile kitu, lakini nikakubali tu kwa sababu nampenda. Na hapo sasa ndo nikaanza kukutana na SMS fupi, ikafikia tua ananifupishia message mpaka kwa kutumia namba. Hapo nikavumilia. Ikafika tu akanambia, baby, sasa hivi na matatizo ya macho, kwa hiyo sitokuwa na uwezo kusoma SMS ndefu.
hapo sasa ndo akaanza nikimtumia SMS ndefu hazijibu kabisa kwa madai tena matatizo ya macho SMS zangu anashindwa kuziona ndo maana anashindwa kujibu. Napo nikavumilia. Nacheka kwa sababu sasa hivi tumefika katika hatua ambayo ameniambia tu kwenye simu yake keypad imezingua. Yaani sehemu ya kuandikia umezingua ina maana atakuwa ananitumia SMS au kunijibu SMS zangu kwa emoji. Tunawaza sijui nimkubalie. Sio kwamba tunapenda kujidhalilisha. Sio kwamba tunapenda kunyenyekea. Sio kwamba tunapenda kuzurula. Sio kwamba tunapenda kushoboka. Sio kwamba tunapenda kujishusha. Sio kwamba tunapenda kuwa machawa. Sio kweli. Sio kweli kwamba tunawaogopa. Tunaishi hivi kutokana na umasikini wa familia zetu. Asa tukiletaji yule familia zitakula wapi? Ila siku tukijipata. Siku tukijipata. Hivi inawezekana vipi baba anakosa umuhimu kwenye maisha walio wengi? Nasikia tu kuna watu wakijichora tatoo kwenye mwili wao, anaandika arifu mama, anaandika jina la mama yake kwenye mwili wake. Yaani mara chache sana kuna mtu anaandika arifu dadi au kuandika jina la baba yake kwenye mwili wake. Na kuna mwingine anafika mbali anaongea kwa kuandika kabungo hivi kabisa, anasema mimi napambana na tafera kwa ajili ya mamangu. Kwa nini sio kwa ajili ya baba? Au kwa nini sio kwa ajili ya mama na kwa ajili ya baba? Baba ambaye ndo kiumbe muhimu sana kwenye familia, kutetereka kwake familia nzima inatetereka. Baba sio kufa tu. Yaani kitendo cha baba kupoteza kazi basi familia nzima inakuwa na mvurugano. Hapo ataanza ugomvi na mama, hapo kuna mtoto ataenda shule kwa sababu ada na matatizo mengi yataanza kutokea. Just imagine. Baba ndo huwa na ugali na maharage, ugali na mrenda, ugali na bamia na mchungu. Ananyima nyumbani kwa Katerinski wanaweza kukuja kula pilau na nyama. Imagine kuna baba muda huu anatokwa na jasho na chafuka ili tu apate pesa kwa ajili ya watoto na familia yake sikukuu aje kupendeza. Hivi unajua kuna baba muda huu anatukanwa na bosi wake kwa sababu elimu yake ndogo na anadharaulika kwa sababu elimu yake darasa la 7 na anakubali dharau zote fedhea na kejeli ili tu apate hela kwa ajili ya kusomesha watoto wake afike chuo kikuu. Afu nasikia mama ni mama. Niwatakie ni mubaraka wa Islamu wote, tuwapende sana wazazi wetu, tumpende baba, tumpende mama, kwa sababu wote wana umuhimu katika nafasi zao, na isiwe tu nani kama mama, pia iwe nani kama baba. Au sio mwanangu, dada yetu kikana mashuga zake anajisifia kwamba wewe ndio mwanaume wake bora, wewe ndio mume wake mtarajiwa, atakuzalia mtoto, mtatengeneza familia, lakini ukikana marafiki zako, ukikana waoni wenzako, unasema ah, ule malaya tu, mimi nachapa afu natembea. Haina noma mwanangu, we chapa kutembea. Na mboela anake. Oya, picha linaanza nimefanana na babangu. Kanifundisha tutabia fulani vitu kujiamini na kutokuwa na shobo. Akanambia nitafute sana hela ikibidi niokote makopo. Akanambia niwapende sana ndugu zangu, nimpende sana mamangu, nisije ruhusu adhurike hata na viroboto. Na la mwisho sasa. Akanambia ukipata mwanamke mpende kwa dhati na usisahau kumzingatia maokoto. Mimi huyo.